Nataka kushukuru awa mama wetu hapa. Community health promoters. Nyinyi ndio pila yetu. Nyinyi ndio mnaeneza mambo ya afya na tunashukuru kazi mnayofanya. Nashukuru mheshimiwa rais ameniteua mimi na ameteua wamama. Ameteua Western. Ameteua watu ambao wako wanahudumia wagonjwa. Sisi ndio tunaelewa shida za Wakenya. Wakenya wanauza mashamba, Wakenya wanauza mali ndio wahudumiwe. Kweli au la? Lakini sasa mheshimiwa rais wetu amesema atatusaidia ndio tuweze kupata huduma. Huduma mzuri na kila mmoja wetu ataweza pata. Hata wale wamama walio wajawazito, watoto, kila mtu atapata afya. Hiyo ni mzuri au la? Ni mzuri au la? Very good. Sasa nataka kutoka Ministry of Health hadi chini. Wale wako kwa community. Community health promoters. Tuonge mambo ya universal health coverage. Kama muna maswali, vile muliuliza Linda Mama na hiyo yote, mnatuelezea, tunatatua. Ndio Wakenya wote waungane na tuweze kusaidia hii Ministry of Health na tusaidie nchi yetu na watu wote wahudumiwe. Sindio? Yeah. Asante sana.